Yep, ibwana mambo vipi mdau wa soka, ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupata yaliyojiri katika michezo kwa siku ya leo, na kubwa kuliko ni kuhusu usajili ndani ya klabu ya soka Yanga. Na klabu hii kwa sasa haina jambo dogo, na wamekuwa serious katika swala zima la kuboresha kikosi chao katika msimu huu mpya wa NBC Premier League pamoja na michuano ya kimataifa, ambapo mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga, wapo katika maandalizi makubwa hasa katika michuano ya kimataifa, ambapo inaelezwa klabu hiyo tayari imeshakamilisha usajili wa beki Kisiki, beki mwenye uzoefu wa michuano ya kimataifa, ambapo imeelezwa kuwa klabu hiyo siku ya leo huenda ikamtangaza mchezaji ambaye ametoka upande wa pili katika klabu ya soka ya Simba. Bwana huyu si mwingine ni Josh Onyango Acheng, ambaye ni alikuwa beki wa klabu ya soka ya Simba, na kwa sasa mabingu hawa wameweza kumnyatia nyatia na hatimaye wameweza kumkamata. Bwana, ujio wa Josh Onyango katika klabu ya Da Young African unaenda kuongeza kitu hasa katika safu ya ulinzi, na ukitazama performance ya Josh Onyango katika michuano ya kimataifa utaweza kuona huyu ni beki wa aina yake, na katika klabu ya soka ya Yanga ameenda kuongeza kitu ili kuweza kukifanya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kuwa kikosi ambacho kina uwezo mkubwa na uwezo wa kuweza kumlinda goalkeeper DJ Diara. Bwana, una maoni gani kuhusu ujio wa mchezaji huyu Josh Onyango Acheng, ambaye ametokea upande wa pili katika klabu ya soka ya Yanga?